Welcome members of the press. Yes. Leo sisi kama watu ya Propesa tunataka kupea zawadi msichana anaitwa Toto. Yes. Ambaye alichaguliwa huko sehemu ya Pomet kukua woman rep ama namna gani. Yes. Tunataka kupea hii zawadi kidogo hapa kama vile mnaona ili hii msichana aweze kutumia kwa mambo ya yes, ku traverse the county. Yes. Wakati anahudumia watu ama namna gani. Yes. Usione vile iko saa hii ugaliane Murindago Cosmetics. Usione hiyo uchafu wagoga tata kuona kuturi ya taburburi. Anyway, magora ekpi. Tunataka kusema ya kwamba in Toto kama uko tayari anytime from now. Yes. Unaweza panda in ibarane South Jam ya kufika afya center ukuje paka Nairobi ukuje ni kuingize driving hata tunaweza kukudrive na hii ni kufunze kidogo kidogo ujuejue manjia ya Nairobi kwa sababu Nairobi saa hii kuna barabara imejengwa mingi ama namna gani expressway nyu barabara ya korofa sio nyu barabara ya korofa ikure ni expressway uko uko juu fast flow kuna kitu inaitwa exit kuna uko tena kuna yenye inaitwa kure ni service yes. Nataka Toto ajue hiyo maneno yote tutoke expressway tupige kona tuingie autarin tuingie tikaro yes. Uchue tikaro una change lane namna gani yes. Out you indicate paka uchue hiyo maneno yote exit 70 exit yes suko na exit 70 ngara yes amuru peke yake nataka go so tunataka kuambia Toto kama uko tayari ukujie gototi mandaraba unaweza kujia hii niko na kijana atakuendesha ingia lane gari vungunga yango I know. Hamae wa gasinji nit korok puch. Agi namta aisha ile. Washa mata kwanza. Yeah. Washa ta. Yeah. Kabisa. Amesikia. So Toto, welcome. Karibu ukujie nini zawadi yako.